kiugo inege ke mwene arathiururuka ategutikia buri ciake itanye ire 14 irathalikirwo na kuragwo ategutigirio ona kori nimemaliza kondo zote nimemaliza yote lingia huko kwangu ikamaliza kondo karibu 14 kwa na zile tudogo hata ndio unaona ndio hizi zinalala hapa hii ndio account ya Masai ya hawa waweki pesa account hiyo ndio account yao. So sisi tuna invest through kondo na mang'ombe na sasa tukienda loss hakuna usaidizi huwa tunapata. Kulingana na ikali itura ririria Isinya riritiria mbere nyamu iria marekwa ni ngarika na hiti gutharikira mahiu mao na kumoraga aigeo magitigo magitara hathara nene. Hizo wanyama zinatusumbua sana. Na saizi ukiua mnyama wewe mwenyewe utakuja kutafutwa na serikali. Nao ikikula kondo yako uwezi lipwa. Sasa ndio tunauliza kwani viongozi wetu wameenda wapi? We are kindly appealing to the county government. Waweze kutusaidia kwa sababu sasa wananchi wakiamua kuvamia hawa wanyama mtu asikuje akashikwa. Marauga liwona magithie kuriithia mahiu mao maraikara na hao kuona matio ni dagikeriko nyamu ishi ngimatharikira ikirongoreria mahiu macio. Hata juzi kuna mtu alifamiwa na fisi. Juzi tu hata haijapita hata mwezi sai. Sasa hiyo ndio hata tunahofia sana. Watu wanaweza poteza maisha. Kwanza sisi wachungaji tuko na shida sana. Sisi tuko na shida sana juu hata tukichengo tukichunga hii nini mifugo huko. Hiyo wanyama inatusumbua huko. Hata huyo mwenye alikuliwa huko alikuwa rafiki yangu. Na tulikuwa tunachunga naye. Mwingine ndiye alikuja kumsaidia. Ihoya leo ni kurumateithiriria ni maabithaa kurora nyamu cia githaka niguo mehererio amu matigwitikira ringi ithie na mbere na kumanyamaria. Girifotera Inoro TV retoria kwa ni wabui wa masheria.